Kwa leo tumesikia hapa Kariguini kuna accident imefanyika hapa, accident kubwa, na tumefika mahali hapa. Mkapata kuna gari lorry moja ilikuwa imetoka Kenol ikielekea na huku Murang'a na ikasababisha kukosa brake. Sasa ndio imefanya igonge magari zingine na sasa imegonga magari karibu gari tano na imeziharibu kabisa. Hata kwa dakika hii kuna mtu ambaye saa hii ameshaaga. Na hiyo ni hasara kubwa sana kwa Wakenya kupoteza mtu kwa sababu ya accident, kwa sababu ya barabara zetu. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba serikali ingirie kati iweze kupanua hii barabara. Ndio kuwe na line moja ya lorry na zingine za gari dogo. Ndio kaa gari hiyo kaa ni ilikuwa lorry ikose brake na iko na line yake, haingeleta hii madhara imeleta jioni hii. And this is how the situation is. It has been fatal, but what we cannot confirm right now is the number of casualties and the number of fatalities. That one we cannot confirm unless now we have to liaise with the traffic officers so that we get concrete information and concrete data, especially on the side of the fatalities.